Naam, mtazamaji, ni wakati wa kutamatisha taarifa hizi za Darubini ya Channel 1, lakini kabla ya hapo tunakukumbusha ile methali ya siku na kabisa tukusomee maana yake. Mtu hupata ajaliwalo na silo alitakalo. Mtu hupata ajaliwalo na silo alitakalo. Mzangu Gladys, watu wanasema. Balo, tunajumbe kadhaa lakini tutasoma mbili. Anasema anaitwa Asusa Mutua. Anasema maana ya methali hii ni kwamba kila siku tunaishi kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi mtu asije akavunjika roho kwa kuwa vitu ama mambo hayaendi atakavyo. Inafaa awe na subra, ipo siku yaja. Mwingine anasema anaitwa Woodletter, Wood Collector Africana. Anasema maana ya methali hii ni kwamba utapata kile ambacho umepangiwa na wala si kile ambacho unataka au kile ambacho unaamrisha. Na mwingine anasema asalamu alaykum, methali ya leo ni kweli, utataka jambo kwa hamu na kama Mwenyezi Mungu hajajalia basi hatakupatia na atakupa alitakalo yeye. Allah, yani Mwenyezi Mungu. Ni Umu Ahmad akiwa South C jijini Nairobi. Na mtazamaji, maana nyingine ya methali hiyo pia ni hivyo kwamba riziki hutoka kwa Mwenyezi Mungu, ama kitu chochote kile ambacho unachokitaka.